Tuko pamoja. Watu wetu wa mbele Saudi, tuko pamoja. Tuko tayari. Hari tutaenda pamoja. Kitetea mumea wetu tutakuwa pamoja. Mboka ndio utajiri wetu, tuko pamoja. Na mko tayari. Nakubali nyinyi mna support serikali ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa William Ruto, si ndio? Tuko pamoja na yeye. Akiwa na Mheshimiwa Gachagua. Basi na pamoja na gavana wetu wa Embu tuliongea na yeye, na yeye hata yeye ako pamoja na sisi. Sawa sawa. Mimi mure za kamera. Mnakula mira. Watu wetu mnakula mira. Mnakula mgoka. Unaweza kazi. Ngoja kidogo. Tuko na lendes hapa. Atumia ramareva. Adhuria nyuma kwa sawa. Basi, akina mama wamesema wanaume wao, wazee wao wako sawa. Leo nienda kugatire. Mazoke tuende dawa za kulevya. Wanachanganya na dawa za kulevya na heroin na cocaine na nienda kugandwa sio merwe ni matige kugokia mmera wetu ni mwega si na gute mundu thukitwe niguo na tulite miaka mingi na tuko sawa mweke ni ukora mweke ndo geke yule mtu akirinyaga ko hapa kitu kimoja wale mtu wa mbele ako hapa kitu kimoja. Watu wa Embu kitu kimoja. Watu wa Tharakanithi wale wako hapa. Watu wa Meru wale wako hapa. Si ndio? Tutaisha pamoja. Kana tuvone baba. Pamoja. Nwe chama. Sawa sawa. Makero ni gavana wa Mombasa. Ni magwe karambe. Maiva mwe na tongolia chukwa chagura ni gedhoro ambe ya miraa esori ya roli isenjwe. Wili tukire kanda Mageka press makiruta press statement no foro sio ikora ni mwega sawa sawa ni uto ke kinyagoku after 3 days tokegwa senator wa Meru ulewe ta kwa kaduri murungi alienda Mombasa na watu wake kutoka Meru makirie makilonde ka muguka wetu utwe kendo kwendwa Mombasa. Na kuma mwenye osio tukisieka mkukwati nuwa vingu andoi. Nuwa vingu andoi. Unesikiza vizuri. Kwa momba? Momba. Right. Nye nilae mwete ndi ngari yogoro wa mira. Mwema. Wau gao. Tukire na ambara na anduwa miru kama ni wanyamita. Kurea runyenje. Na nituwe riano na tuwe kusana. Ati inagia wauni tukua tuke ndugeke? Kemwe! Ya! Neuro ujo tuke kauga. No kina wenda kuenda. Ni menda kutangaza u. Wanayako anto. Nani tuweka demonstration. Kinyagia lele ya ondeo. Eka alukua. Tukua le mirai yetu momba. Nituwe kujana? Kwa hivyo ya miaka 10 nituje na mbere Ah!
bambano, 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 bambano. Ah, non I'm actually a scientist, a plant scientist with records of work. I personally did a literature review paper for Parliamentary Ad Hoc Committee on miraa in the year 2013 in July. This is part of the paper which helped the Kenyan government to table to the European community market in favor of miraa. And actually, part of the European market currently being enjoyed by the miraa from Meru was opened as a result of that finding. The point is, miraa contains some ingredients, active ingredients, but the level of the ingredient does not go beyond the stimulants level. It is on its own cannot cause metal disorder. It cannot. And this is tested and proven. There are three classifications of drugs in the world. All the hard drugs, the simple drugs which can cause metal disturbances, are classified into type 1, 2, 3. Miraa, in general, including the Mukokadhe variety, does not contain such a high level of the active ingredient which can cause damage or metal disorder. It doesn't have it. And this is a situation whereby it will never have it, because it was not actually developed. It was developed for the purpose of defending the crop. So it's not something which you can inject and increase in doses. It's the plant control, how much it can accumulate at any one time. So what is happening in Mombasa is not a legal battle. It's not a battle of concerns, well wishes for the people. It is a commercial battle. The intentions are bad. They don't mean well. But I think because we have taken a legal approach, their duty is to prove that what they are claiming is exists. But because the records are proven, the government was not deceived, was not misguided to accept Muguka, to accept miraa as a commercial crop. It was not by deception. A lot of research was done, and all the hurdles are to be proven beyond reasonable doubt. So if anybody thinks a mistake was done, let them demonstrate that all that which was presented to the government that time is deception, is wrong. Otherwise, we believe it is right, and we are going to conclude in a victorious manner. Thank you. Jina ni Cyrus Geranwa, na mimi natoka Mbere South, na mimi ni katibu wa Mberembu Miraa Farmers Union, ile nasimamia miraa katika Embu County. Niseme tunasikitishwa sana na yale natendeka kule Mombasa, kwa sababu tuwasikia watu wetu wakienda kuhusa miraa huko wanavinywa sana. Saa ingine hata magari yao inafungiwa kupeleka miraa Mombasa. Swali nili nangetaka kujua, na vikiri Mombasa ni Kenya, na ikiwa ni Kenya, Kenya imeararisa miraa kama cash crop. Sijui kama hao watu wako Somalia au wako pande gani. Ikiwa ni watu wa Kenya, ni lazima wafuate yale yanatendeka hapa Kenya. Tuajua, serikali najua miraa ni kama kahawa, ni kama majani, na hiyo inajulikana.
na wamekuwa wakigusa bila shida. Sijasikia kuna mlevi ameshikwa kwa sababu amekula mela. Ukiona mlevi labda amekunywa bangi au labda amekunywa pombe ile na kuya inaitwa wanaita second generation na mambo mengine hapa na pale, lakini miraa sijaona mlevi wa miraa. Watu wamekuwa wamekula akikula miraa miaka mingi hapa, na ukiwaangalia wako na nguvu kabisa. Saa nyingine tunasikia wakisema ati miraa ukikula miraa hakuna kuwa na watoto. Wakuje wakute watoto wamejaa, ni wengi sana. Hata ukiwa umekula miraa unafanya kazi zaidi na watoto wanaonekana. Enda huko hata huko vile watoto wa huko huko Meru, hata huko wako huko huku Embu wako wengi sana. Kwa hivyo hii ni mambo tu ya siasa na tunakataa hii siasa. Kile tungetaka ni wakubalie na wafuate sire yale maagisho wamepewa na serikali. Kwa hivyo mwaza wasinjivanye kama hawako Kenya. Ningetaka governor wa Mombasa ajue yeye ni Mkenya na Kenya imehalalisha miraa. Sasa yeye ni nani kusema miraa si halali? Jina naitwa Javasius Nyombekodhe na mimi ni chairman wa Mberembu Miraa Farmers Cooperative Union katika kaunti yetu ya Embu. Nataka tu kusema kwa kifupi ya kwamba sisi watu wa Embu tulikuwa na shinda ya bei ile ilikuwa inaribishwa marodi 8,000 per day kwa kila rodi, na tulienda Mombasa tukiwa na governor wetu Her Excellency Cicely Mutito Barire pamoja na MCS na wanakamati wa union, na tukaenda tukapata nafasi ya kukutana na governor wa Mombasa na niwe alikuwa ametuarika. Tukaongea vizuri sana, tukakubaliana kwamba tuwe na committee. Tukachagua watu wawili kutoka Embu County na watu wa Meru wakachagua watu wawili ndio wakutane wapange hiyo maneno ya bei, na hiyo ikawa ni sawa na tukarudi Embu. Lakini after 2 days, siku mbili tu, tukasikia naye mheshimiwa Kadhuri Murungia ameenda huko senator wa Meru pamoja na watu wake, wakaenda wakaharibu hiyo mpango, na tunahakika ni wao walifanya hivyo kwa sababu maneno ya bei iliachiliwa. Tukaanza sasa maneno ya ban, yani tukasikia mguka umefungwa, haitaingia Mombasa, haitauzwa Mombasa. Tukajua hiyo ni kazi, na wakasema wanataka miraa iende Mombasa. Tukashindwa tofauti ya mguka na miraa ni gani. Ilipitishwa na act miraa, the crops act ya 2013, tuko ndani yake. Katika regulation ile ziliandikwa na mimi nilihusika, nilikuwa mmoja wao ya 2022, hata hiyo tuko ndani, mguka haijatolewa nje. Ile condo practice vile tutakuwa tukiuza tena, tuko ndani. Sasa ile kitu inatushinda ni kwamba watu walienda wakapanga mguka iwe band isiende Mombasa, na tunafikiri watu wa Meru wakiongozwa na senator avyo wachache wako ndani ya hiyo maneno. Na sisi tumesema sisi tuko ndani ya katiba, tutauza mguka yetu tukiwa ndani ya katiba, tumekubali vile katiba inasema. Na kwa hivyo tunaomba hata rais mheshimiwa William Ruto, tafadhali ingilia hii maneno. Serikali ya kaunti ya Mombasa ni serikali moja katika zile serikali 48. Kwa hivyo tunaomba uingilie tafadhali, ndio hii maneno iishe na biashara yetu iendelee. Hapa Embu County tumesema hatutasimama, tutasonga, tusonge mpaka tupate na tusikizwe na serikali. Hiyo kuanzia leo kuendelea mpaka wakati serikali itasema hiyo vita iishe, sisi tutasonga tu. Kile naomba watu wetu wa Embu County, tafadhali, hata kama tutakuwa na demonstrations zetu siwe peaceful, tusikue na vita. Mwisho nikimalizia, tuko na watu kutoka Meru katika kaunti yetu ya Embu karibu 10,000, wale wanafanya biashara ya mguka, hata magari ingine ni yao, tuko na wao. Na nataka kusema kama ni shinda, tunakula shinda pamoja. Ningeomba wale watu wa Meru wako hapa, tuungane mkono, tufanye hii maneno tukiwa pamoja. Sisi hatuna vita na watu wa Meru, na wale wanataka kuchochea vita wakiongozwa na Murungi, tafadhali tengenezeni vita yenu Meru. Sisi katika Embu, wale wa Meru tuko na wao hapa, na wale wa Mbere tuko na wao hapa, watu wa Embu wote tuko kitu kimoja, na tunataka kufanya kazi tukiwa pamoja.
Mimi naomba tu tafadhali serikali ingilie katikati, ndio maneno yetu iwe sawa sawa. Otherwise tutasonga, hata kama ni kwenda kotini tutaenda. Sheria itasema kama mgukani mbaya, lakini si governor wa Kilifi, si governor wa Mombasa hawajaleta report ya kusema hiyo kitu ni mbaya. Kwa hivyo tunataka report, kama tutaambiwa ni mbaya tutakubali serikali ikisema ni mbaya, lakini si watu wachache waseme mgukani mbaya. Sisi kama mimi nilianza kukula mguka 1964. Hiyo ni miaka mingi. Sijui hata governor wa Mombasa hakuwa amezaliwa. Yes, na nimekula na mimi niko hapa. Hakuna mtu ameharibika. Wanasema hata sijui wanawake hawazai Mombasa sijui nini. Hapa kwetu watoto wako, Meru the population is so high. Embu County iko na population kubwa kuliko Mombasa. Sasa ni nini? Waseme ni nini wanakula huko? Ile mandawa yao ndio inaharibu. Asante sana. Grown in part of Embu County. It's a social story which nobody can wish it away. Because to date, Miraa constitutes the main cash crop for the drier parts of Embu County. Right from Gaturi South to Kagari South, to Mbere North, to Mbere South is the main cash earner of the local people. So, anybody trying to wish it away, it hurts Embu County. And I would like to support the farmers in all ways. But the best way possible that I can think of is what we have resolved today and what we resolved earlier, later in the week, about the legal process. And the legal process, because Miraa is a legal plant in Kenya. I remember we did the act way back in 2013. And Muguka specifically was handed in the new Miraa Act regulations of 2023. So, we sat this afternoon thinking of how best to represent our ideas, the ideas of the farmers. The chairman is here of Miraa and other leaders of the local community. I personally support the effort to make them not suffer, because the pronouncement of Mombasa and Kilifi counties, in fact, when we are being told not to take Muguka to Mombasa and Kilifi, whereas in Kwale and Kilifi, there are some farmers doing Miraa, they are doing Muguka specifically. So, we let the court rule. The matter is already in court, and I congratulate the lawyers who have put the document, and we'll get the orders tomorrow morning. And that's all I can say for now, because I think the rule of law should prevail. Muguka is not a drug. A lot of research was done before the act was enacted. I can assure you that. And the records are there. Muguka has been, you know, Miraa has been tested in so many aspects. And in fact, there are even products of Miraa which are in the market, even Euro products, which are processed Miraa products, leave alone the actual Miraa that we chew normally. But it's the same stuff. Research has been done by KEMRI, by even other people around the world. I was reading about those research papers today. But I know most of the research done on Miraa was presented to Parliament, and it was passed as a law of Kenya. And as such, the application we have made is that nobody can wake up in the morning and say this law is bad unless it is repealed by Parliament or by the normal process of repealing any law. Leo
kama viongozi tulikuwa tumekusanyika kuongelea hii mambo yenye inaendelea kuhusu miraa, kuhusu huyu governor wa Mombasa County mwenye ametoa executive order kusema ya kwamba hataki miraa kwake. Tungesaka kusema ya kwamba sisi kama wakulimaji ama wakulima wa miraa ama wakaaji wa Embu County tunajua ya kwamba miraa ni kitu imekuwa ikiendelea. Ukulima wa miraa ni kitu imekuwa ikiendelea kwa miaka mingi sana. Tuliko na wakulima wengi sana wenye wamekuwa wakilima miraa. Wacha kulima tu peke yake. Hapa kuna watu wamekuwa wakikula miraa kwa miaka mingi sana. Na kusema ukweli hatujaiona madhara. Mimi sijaipatana na mtu amelala kwa mtaro ama amegojeka sababu amekula miraa. Na kuna watu wamekula miraa miaka mingi sana. Hii kilimo ya miraa pia ina support ya economy here locally. Ukiangalia vizuri ile kilimo kubwa sana. Kama vile wengine wanafanya kilimo ya kahawa, wanafanya kilimo ya manjani, hapa pande hii tumekuwa tukilima miraa. Na ilifika pahali mpaka serikali yenyewe ikakuja ikafanya research. Wakaona ya kwamba miraa is qualified to be a Kenyan cash crop. Na tumekuwa tukiuza na mpaka serikali ikaendelea na kusupport. Wakaform mpaka miraa task force yenye imekuwa ikipoa pesa ya kupromote ukulima wa miraa. Kwa hivyo leo kuja kusema ya kwamba miraa sasa si mzuri ama mugoka si mzuri, hatunajua kwamba mugoka ni moja wa zile vikundi ya miraa. Ukisema ni murani huku Kimbere, ukienda pande ya Meru inaitwa miraa, ukienda pande nyingine inaitwa jina nyingine. Kwa hivyo si ati mugoka ni kitu kingine, ni hiyo tu miraa yenye na inaitwa hivyo. Si ati ni kitu kingine, ni vile ukienda kwa lugha nyingine utapata ya kwamba miraa inaitwa jina nyingine. Ni kama uwe na uite kitu kama mahindi. Mahindi ukija kuna mahindi ya Katumani, kuna mahindi ya aina nyingine, ni hivyo hivyo. Kwa hivyo mumea ni moja, ni vile iko na majina mingi. Kwa hivyo huwezi sema ati kuna tofauti ya miraa na kuna tofauti ya mugoka. Ukiongea mambo ya mugoka umeongea mambo ya miraa. Kwa hivyo ile kitu tunasema ni kama sisi kama viongozi tuna support wakulima wetu na tunasema tunakemea hiyo mambo inaendelea, hiyo matamushi yenye governor alitoa ama hiyo executive order yenye alitoa kusema kwamba miraa ikubariki. Whereas tunajua vizuri sana miraa inakubalika nationally, sio Mombasa tu peke yake. Tunajua ni kitu inakubalika na ni kitu imekuwa tested ya kwamba iko fit for consumption for human being, haina any harm. Kwa hivyo tuko hapa kusema ya kwamba sisi kama viongozi tuna support wakulima wetu na tunaendelea kuchukua the legal ways ya kusupport. Tuko kesho tunaenda kuchukua court order ya kusimamisha hii mambo inaendelea, na ndio watu wetu waendelee kufanya biashara kama Mkenya mwingine wa kawaida. Tumeru wako hapa, mkisa kwa hapa, mtuombaza kwa hapa, so sisi kwa hapa kama mandugu. Sasa, hapa pengine hata ningetaka kwamba, inasemekana kwamba miraa isiende Mombasa. Na mnajua hivi, tumeteseka wiki mbili sasa. Ukiangalia sasa ingine mambo mazazi meanza kusabatika, hakuna pesa, hakuna nini, lakini wa Mwenyezi Mungu. Leo tumeweza kupata viongozi wenzangu. Wale kama wametoka hapa chairman na machama mengine wako hapa wote. Mtasikia sauti kila sauti ya mtu mmoja. Maana tumeongea sauti moja. Umesikia? Sasa kesho huenda kuna mambo. Kesho huenda kuna mambo. Mambo iko kotini. Ya kwamba lazima tuuze nini mara yetu. Si kweli? Niende Mombasa. Na kama naye yuko kama ikiwa kotini pia